Kesho tunatoa kwenye mua na ni katika hospitali hii hapa ya Kafinga, ambapo kwa kama saa saba tulikuwa tunatoa huduma kwa wale, tulikuwa tunatoa matunda ya huruma kwa wagonjwa, na hii inaweza kutusaidia na pia kugawa na vitabu pia, vitabu ambavyo pia vingewasaidia hata wagonjwa hata baada atakapokuwa ametoka katika hospitali hii. Thank you.